And a section of persons with disabilities has expressed reservations with the reconstitution of the cabinet, saying a lot more needs to be done to ensure the inclusion of special groups in state appointments. Hafid Ibrahim, the chairperson of the PWDs in the northeastern region, says they are also qualified to take up top positions to serve Kenyans. He says PWDs feel neglected when it comes to appointments of top jobs. CSS, PSS zinakuja, chairman zinakuja, CEO zinakuja, at least patia sisi nafasi na sisi walemavu kwa national cake. Hatuko, Mr. President, tumesoma, mimi mwenyewe niko na degree na kadhalika. Sisi ya watu ambao wanaishi na ulemavu, ni kama hatuko Kenya. Sisi tunaomba sisi kama watu ambao wanaishi na ulemavu. Umepeana CSS, hiyo imeisha hatujapata hata moja. Umepeana PSS. Hatujapata hata moja. Umepeana parastato. Hatujapata hata moja. Kwani kura yetu ikiwa kwa kontebe, inaingianga ikiwa nusu. Kama vile mimi niko nusu mlingoti.